utakapofunuliwa na kumgundua wewe umefanyika kanisa lililojengwa juu ya mwamba ambaye mashetani misimu haitaiweza. Nini unahangaishwa? Unahangaika namna hii, unateseka namna hii, na msaada uko pale unakuongojea. Msaada tu ni kumwamini Yesu na kumwambia Yesu, nisaidie, naye Yesu atakusaidia. Viwili vya sajiri kwa shekeli. Langoni pa Samaria. Haya basi, yule akida akida akamwambia mfalme. Alikuwa akitegemea mkono wake, akinjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana akilifanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaiona kwa macho yako, lakini hautakula. Tumalizie hapo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, libariki neno lako limetamka katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Bwana mabwana, hebu litumie Yesu kutenda ishara na miujiza. Litumie Yesu kubariki watumishi wako, kuwatendea kwa uweza na kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, tembea ukitenda maajabu yako mahali hapa, ukitimiza neno lako mahali hapa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Kila mmoja aseme amen. Karibu kwa kiti dakika moja, mteule. Nikipenda niongee namna hii, naongea katika sauti ama katika uwezo wa ulimi wako, na kwanza sana ulimi wa mtumishi wa Bwana. Sio maneno tu, ulimi kutamka kitu. Bwana Yesu atukuzwe. Haya maneno ambaye tumesoma aliyoyaongea ni Elisha mwenyewe akaweza kuyatamka mbele ya Waisraeli. Waisraeli walikuwa na njaa, walikuwa wamehangaika, walikuwa na kula mafi ya ndabu kwa sababu ya njaa. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio wakati wamama walikula watoto, kwa hivyo mambo yalikuwa makali. Alikula watoto kio kipindi. Sasa katika hiyo maneno, Elisha akainuka, akaweza kutabiria watumishi wa Mungu, wana wa Israeli. Akawaambia, kesho wakati masaa kama haya, kesho, sema kesho, wakati masaa kama haya, unga mzuri itauzwa kwa lango la Samaria. Haleluya! Sema kesho. Bwana atukuzwe. Nasema wateule wa Bwana, nasema wateule wa Bwana, kesho ina masikio na inasikianga. Kesho inaweza, na ndio nasikianga kuna msemo unasemanga, kesho yanaweza kuwa, inaweza tokea nzuri, usimudharau. Ni msemo unasema usimudharau, kesho anaweza tokea. Bwana Yesu atukuzwe. Kesho, na mimi nakuja kuambia watu wa Mungu, kesho yako imeandaliwa tayari. Kesho yako, na ndio maana neno inasema katika kitabu ya Yeremia
ambaye ni 29. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema nini? Anasema ya kwamba ninajua mawazo nayo kuasia ni mawazo mazuri katika siku zako. Haleluya! Ni mawazo mazuri katika mawazo ya Mungu, katika fikira zake. Anawaza vile utafurahi, anawaza vile mambo yako imepangwa, anawaza mazuri. Sema amen. Akasema kesho kutakuwa. Sema kesho yangu itakuwa. Nataka siku ya leo tuwe manabii, waje kutabiria maisha yako, waje kutangaza kesho yangu itakuwa, na ile ndio itakuwa. Kesho itakuwa atakuwa unga mzuri katika lango la Samaria. Kesho nasema, akasema kesho itakuwa. Sema amen. Na ndio maana unakuta hata mwezi wa 8 tunautabiria, maana leo ni mwezi mpya. Mwezi wa 8 tukasema unaitangwa new beginning, ni mwanzo mpya. Sema amen. Kwa nini tunaita new beginning? Kwa sababu namba 7 tunasemanga ni final. Namba ndio unaonanga mara nyingine tunatumika hivi, hata wakati unakuta Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaingia namba 7 inaitwa Sabato day. Kaino, sema amen. Hiyo ni ya kutolea Mungu dhabihu. Sema amen. Haleluya. Sasa kutoka hapo lazima kuanze. Mungu alipofanya kazi, alifanya siku 6. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa nasema mwezi wa 8 ni mwanzo mpya. Hino mkono, sema hii mwanzo mpya. Lazima nifurahie maisha yangu. Sema mwanzo mpya. Shetani lazima uondoke karibu na maisha yangu. Lazima waachilie kile ulikuwa umetoa maishani mwangu. Lazima waachilie kwa jina la Yesu. Nasema kesho kutakuwa. Sema amen. Kesho kutakuwa. Kutakuwaje? Kutakuwa wewe umepata kazi. Kesho itakuwa na biashara itaendelea. Kesho itakuwa ndoa yangu imetulia. Kesho itakuwa niko na pesa. Kesho itakuwa nitahubiri neno la Bwana. Kesho itakuwa. Sema amen. Msingi wa kesho ni leo. Leo ndio msingi wa kesho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kesho. Sema kesho yangu imefanikiwa. Sema kesho. Nasema wateule wa Bwana ya kwamba akatangaza na katabiri kesho itakuwa. Na mahali anatangaza ni mahali watu hawana matumaini, watu wamechoka na njaa, watu wamehangaika na hangaiko. Akasema kesho kutakuwa. Ninasema kesho kutakuwa hakuna magonjwa. Kesho kutakuwa hakuna mashida. Kesho kutakuwa hasina mandeni. Kesho kutakuwa hakuna madharau. Kesho kutakuwa mimi nimebarikiwa. Kesho kutakuwa na unga mzuri katika lango la Samaria. Kesho kutakuwa na mimi nikiwa hapa. Nilikuambia tena, maneno tunaongea ni roho, na yale tunanena ni roho, na yanayotendeka anatendeka katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Yanaumbika yanaumbika katika roho. Haleluya.
Nasema kesho. Kama uko karibu na mtu msalimie. Mwambie hebu nitazame ndugu yangu. Kesho hautanijua. Kesho hautanitambua. Kesho kuna unga mzuri. Kesho kutakuwa namna hii. Kesho nitakubeba na gari yangu. Kesho nitakuwa ukinipeleka airport ili niende Amerika kwenda shopping kule Amerika na kutembea huko nirudi. Kesho watoto wako watasomea Amerika. Kesho mambo yako imebadilika. Hata isura hautaielewa. Sema kesho sitakuwa nimeparara. Hey! Hauwezi kusema hiyo. Sema kesho roho ya kuparara imeondoka na inaisha. Umasikini, roho ya upweke imekwenda. Kesho hakuna kuombaomba, hakuna saidia, hakuna kitu kama hiyo. Kesho nitapeana. Sema kesho. Nimekuambia yale tunaongea ni roho, na yale tunapeleka ni roho, na inaumbika ni roho. Haleluya. Bwana wetu atukuzwe. Salimia mwenzako tena, nisaidie kuhubiri. Leo sina maneno mengi, nikutabiria mwezi wa 8. Nikutabiria mwezi wa 8. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 8. Na mimi natangaza hii new beginning. Haitakubakisha hivyo, lazima ufurahie. Hii new beginning. Hautabakia hivyo, lazima ushangilie. Lazima moyo wako uweze kukunjuka. Lazima ufurahie. Kesho, mwambie kesho utanunua shamba. Kesho utanunua shamba. Kuna mtu ananiangalia anauliza, hata mimi nakwambia kesho utakuwa na shamba yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yale tunatamuka yanaundika katika ulimwengu wa roho. Kesho gari yako iko naye. Yes, gari already imeanza kukatakatwa machuma. Iwekwe vizuri ili ubebe gari yako. Maana kesho, unga mzuri. Sema unga mzuri. Jiwekelee mkono kwa kichwa, sema unga mzuri. Kesho unga mzuri umejaa kwa maisha yangu. Sema kesho unga mzuri katika jina la Yesu. Hata unaniangalia kwa TV, nakwambia kesho kuna mambo mazuri yametangulia mbele yako. Kesho hakuna madharau, hakuna aibu, hakuna kuchekelewa. Kesho hakuna machozi. Kesho kimejipanga na baraka mbele yako. Kesho hakuna magonjwa. Mwenye kuchanga magonjwa ashindwe milele. Maana kesho hakuna magonjwa. Kesho hakuna magonjwa. Mwenye kuchanga magonjwa ashindwe. Sema kesho. Haleluya. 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 Kesho hakuna matambara. Hakuna matambara. Hakuna matambara. Kesho hakuna matambara hata ya upendo. Unajua kuna upendo matambara. Tumekataa hata hiyo. Hakuna upendo wa matambara. Kesho nikupendwa. Hiyo jina lako litatajwa, mtumishi wa Mungu, mahali pazuri, mahali pa wafalme, kwa viti vya wakifalme. Hapo ndio jina lako litatajwa. Hata ukiambiwa karibu mheshimiwa, tumeona icheki ni yako. Tumeona icheki ni yako. Mtakatifu wa Mungu, hii milioni ukakulange hii kabla tupange zingine. Maana zingine zinakuja.
kulanga milioni kabla tukuje. Haya, hey! Ninasema kesho hakuna use upweke kuparapara, kuna sema kesho madharau yameisha. Sema kesho hautanidharau mara ingine. Kesho madharau yameisha, kwa sababu nimeondolewa kifuniko kilikuwa juu yangu kia kishetani. Kesho kuna unga mzuri katika lango la Samaria. Kesho kuna unga mzuri. Nasema kesho. Naona hubiri hapa kesho wako na makurusendi yamejaa watu katika ulimwengu wa roho. Naona kesho aliyebarikiwa. Kesho watoto wako wataitwa tena. Kesho mambo yako yamebadilika. Sikiza, katikati hayo kukatokea obisa. Tema obisa. Leo naenda tukanyange obisa leo. Obisa hana bahati, kwa sababu obisa ni wa kusuilia kila unabii wako, kusuilia mafanikio yako, kusuilia mazuri yote yale kuja upande wako. Obisa awe ni mshawi, awe ni nani, awe ni muganga, kila obisa wote leo tunaangamiza. Sikiza, mambo mazuri yametokea ya wana wa Israeli. Hilo watashiba, hilo watakula, hilo watafurahia. Lakini obisa akatokea, akamwambia nabii wa Mungu, hata kama wewe uko na wasimu, hata kama Mungu mwenyewe uko mbinguni anafungua madirisha. Kwa hivyo obisa ni kama alijua kuna madirisha ni kufungwa, yamefungwa. Kiukia mwenzako mwambia kuna madirisha yaliyo huko mbinguni, yakifunguliwa unga mzuri. Haleluya. Akasema hata kama Mungu mwenyewe akifungua madirisha ya mbinguni, hii jambo haiwezekani. Imagine madirisha ifunguke na hii jambo ishindikane. Shetani ashindwe. Haleluya. Elijah akamwambia, wewe utaona na macho yako namna hii, lakini hautaonja, hautakula. Haya. Hebu inua mkono, usiangalie mtu. Sema, adui wewe utaona. Adui nakutangazia mahali huko, hata kama uko Masinani, hata kama uko hapa Nairobi, na hata kama uko kule Kichagi, hata kama uko hapa, utaona na macho yako namna hii, lakini hautakula. Kuona utaona, lakini hautakula. Haleluya. Hiyo ni kutangazia maadui, kuona wataona. Na hiyo ndio Biblia inatimia. Kitabu cha Zaburi chapter 23 inasema, Bwana waandaa meza mbele ya maadui wangu, waone nikikula, nikifurahia. Naomba siku ya leo maadui watasame unga mzuri, lakini hawatakula kwa jina la Yesu. Ninasema obisa ndio kitu mbaya. Obisa ndio kitu mbaya.
alikuwa kwa ile njesi ya wana wa Israeli. Akida huyo obisa ndio leo na tunaoita obisa. Huyo ndio alikuwa mubisani wa unabii, mubisani wa maombi, mubisani wa neno wa Bwana, mubisani. Huyo mubisani akaambiwa utaona lakini utakula. Baadaye alikanyangwa. Sema amen. Hebu simama na miguu yako, mwambie wewe ubisa unaisuilianga mazuri mbele yangu. Kila wakati unaharibu mazuri mbele yangu, unaharibu ushuhuda wangu. Wewe ubisa, ninakukanyanga na miguu yangu, nakukanyanga sasa hivi kama vile ulikanyangwa wakati wa Elijah. Wewe ubisa, wewe roho unaitwa devil worshiper, unaitwa Illuminati, wewe roho ya kusuilia mazuri yasiingie kwa maisha yangu, na kukanyanga leo kwa jina la Yesu. Ninakuwa obisa wa shetani katika jina la Yesu. Usikae tena, hatuke tena, tunaenda kukanyanga obisa, tunaenda kukanyanga obisa. Kuna roho ilikuwa inashumbua wewe, ni obisa. Unamwambia mimi nimeokoka, anakwambia hata kama kwenu hakujawahi okoka. Nasema obisa, mobisani wakuzuilia matamshi mazuri mbele ya maisha yangu, kuzuilia mwangaza ukitokea, kuzuilia mafanikio yakikuja upande wako. Ya obisa. Obisa lazima hakikishe unakaa maisha ya upweke, maisha ya mashoshi, maisha ya mahangaiko. Obisa hata leo, hata kama ni mama yako, tutakumkanyanga. Ambia mwenzako usisheke, hata kama ni yeye, leo tunamkanyanga. Mwambie hata kama amekupea mahali ya kulala, lakini obisa wa shetani wakushuhudia mazuri yakiingia kwa maisha yako, leo nitamkanyanga kwa haya madhabahu. Wewe obisa hauna bahati, na kukanyanga by fire, by force. Sema nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini leo ninanyonga obisa wa maisha yangu. Kuna obisa, naongea na mtu leo. Kuna mtu hako hapa, kuna obisa ametangaza na amehakikisha na amesoya hata madirisha yafunguke. Hautatoka hiyo level, utakaa kukula mafi ya ndafu kila wakati. Shetani ashindwe. Mungu anataka kubadilisha kibao na kunibadilishia venue ya maisha, lakini obisa, obisa hauna bahati. Hata kama sina nguvu, nimepata nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Nitakanyanga obisa. Sikiza, Elijah akamwambia, wewe unapinga unabii, wewe obisa, utaona na macho, lakini ukula hautakula. Sema amen. Sema amen. Angalia mwobisa vile amesimama kinyume na wewe, amesimama na watoto wako wasifanikiwe. Mwobisa hawa, obisa hawa shetani, kwa jina la Yesu, ili usisahau, ujue ni obisa wa kimapepo. Bwana Yesu atukuzwe. Wa uchawi na ushirikina, anakiza lazima alale kwa ukuta wako kuroga, akuje kuroga. Pepo shidwe, anakuja kwa mlango wako, kwa mlango asui kabla waamuke, anaupatia mgongo, anauchukuma na nyuma. Sikiza, haujawetwa maneno, anachukuma hiyo mlango na nyuma,
We, ni vile sitaki ucheke. Ino mikono, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kila ubisa aliyetumika mpaka akaleta uchawi kwa mlango wa nyumba yangu, kabla niamuke, ubisa amekuja kuroga ili nikitoka kwa hiyo nyumba nikutane na kisirani, niende nikapigwe ngeta, nikaangaizwa na mbonda, nikavunjike miguu. Wewe ubisa, ninakukamata sasa, ninakufunga na ninakukanyaga kwa jina la Yesu. Sema aliyebeba pesa yangu akaipeleka kwa mganga, kwa jina la Yesu, ili nisije nikafanikiwa kifedha. Obisa, achilia pesa zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukabeba nywele zangu, ukabeba nguo yangu, ukawapeleka. Sema obisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unayesimama kinyume na mazuri yangu, leo ninakuondoa. Sema leo ninakuondoa, leo ninakuondoa kwa jina la Yesu. Sema ninakuondoa roho ya ubisa, ninakuwa. Sema mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Tanga ubisa. Yoyote anayezuilia unga mzuri kwa maisha yako leo hana bahati. Kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema Bwana Yesu. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Roho ya upinzani ilikuwa inabishana na mimi, kunitumia vitu, kuniangaiza usiku wa manane, kunielekeza mapusi, kunielekeza mapanya, kunielekeza vinyago, ili nihangaike, ili nihangaike, ili nikae maisha ya kuhangaika, maisha ya magonjwa, maisha ya mateso. Sema kwa jina la Yesu. Wewe ubisa, mahali ulipo sasa, ninatuma moto, ninatuma moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Wewe ubisa, wewe ubisa ulionikataza mambo mazuri yatokee kwangu kwa jina la Yesu, ama kwa watoto wangu siku ya leo kwa jina la Yesu. Ninakukanyanga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na mara ya nne, na mara ya tano, na mara ya sita, na mara ya saba. In the name of Jesus. Shalama mama shika. Ubisa. Leo ni ubisa tunahangaisha. Kumbe unga mzuri iko, lakini ubisa ndio kikipichinia, ndio kishetani. Kwa jina la Yesu, hata huduma yako iko, huduma iko huduma yako, lakini imekanyangwa na roho ya ubisa, roho ya ubisa. Achilia, achilia huduma zao zote, achilia jamii yao, achilia ndoa zao. Ndoa yako imekanyangwa na ubisa kwa jina la Yesu. Ubisa tumekuweka chini in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Alitangaza akasema hata mbingu ikifunguliwa madirisha haiwezekani. Siku ya leo tunamtangazia ataona, lakini ataonja. Tunamwangaisha wewe. Wewe unanitazama, nipikie, nikuombee. Mahitaji uko naye yote nitayaombea. Na kukaribisha kwa haya madhabahu. Unaweza kunipigia simu na nimekukaribisha kwa madhabahu, na uwe wa kutazama hiki kipindi. Karibu sana, karibu sana. Nipigie simu, nitakuombea katika jina la Yesu. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go